ilikuwa imekulwa kabisa, hakuna mahali ulikuwa unaona nyama, na mkono ilikuwa mkono iko inainuka, na Mungu alikuwa anasema aesi kachini. Sahi anaendelea vizuri, aliatendiwa vizuri bila alifikishwa. The skin on the head was mauled. The lower limbs, that is the leg and a part of the hand, some phalanges were broken, but the baby was taken to theater and we managed to do the operations. He was stitched, all the areas, bleeding was controlled, and he came out successfully.